Wow. Habari za usiku. Mbele yenu mnayemuona naitwa Sukari hapa. Au mme wa mtu sumu. Sasa leo nimetokea huku kuogopa kutinyingania mambo, maana umependeza kumbe ndo red carpet hiyo hiyo. Sasa nikasema nitokee kwa hivi. Vodacom ongereni sana. Mjipigie makofi. Kazi mnayoifanya ni kubwa sana. Na leo nikaja nikasema yani naangaza, nikasema nimuone yule dada anayepokeaga simu na anayesema namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Naangalia simuoni. Sasa nikataka nijue, nikajua ofisini hamna mtu. Nimepiga simu nimejifanya nimekosea hela. Bado kuna mtu ofisini. Sasa mko wangapi nyie? Leo hii ni wiki ya tuseme ni huduma kwa wateja, si ndio kwa Kiswahili? Maana Kiingereza nacho usijilazimishe mbele ya watu, kina kawaida yake. Kikiwa huko ndani kiko na wewe mnaenda sambamba. Kikiona tu watu unaoheshimiana nao kinarudi nyuma. Chwa. Pale ndo utasikia zeze. Taimba nyimbo. Jamani, mimi kwa kweli kama mnavyoniona, maana sasa hivi siwezi kusema nimevalishwa na nani, ila nimevalishwa na mke wangu. Na nilikuwa sielewi, unajua ndoa ikiwa mpya bwana, kwanza unakuwa unapambana na mambo mawili. La kwanza una maintain asije akasema wewe likali. Cha pili unajaribu kuzuia tabia zako za kila siku. Siku ya kwanza tu mtoto watu akapika chakula, unajua sikushiba ila kumwambia atajua hili ni mwanaume. Kwa hiyo unaishi kwa correction. Na tulipata bahati jamani, tukaenda honeymoon Dubai. Sema Dubai. Ziko Dubai mbili. Kuna Dubai chips Sinza, hii ni Dubai. Kwa hiyo yamkini umeenda Dubai lakini ni Dubai chips Sinza. Nasema hili ili ni kuinspire ambao bado hujaoa. Kabla haujaoa tengeneza Kiingereza chako. Dubai hawaongei Kiswahili. Kuna sehemu mimi ndo ilikuwa kama mume, si inabidi uende ukalipe. Sasa wale watu wanatumia hela zinaitwa dirham. Mimi kama unavyonijua ni form 4 liver. Hii ni liver kabisa ile ya ini. Wajua kuna liver yule ambaye alifaulu alipata hata labda 4 ile ya kumpeleka ualimu. Sisi ndo wale cheti kinaturuhusu kusoma udereva tu. Kinakuwa na D2. Na nimefurahi kabla sijaendelea na story, jamani nimeona watu wa zoni ya Nyanda za Juu Kusini, makofi kwao. Mimi natokea Mbeya. Kwa hiyo nimeona moja kati ya washindi wa tuzo ni classmate wangu ambaye mimi nikiwa Mbeya Vodashop kwake ndo ninakokimbiliaga. Yule pale Elina. Safi sana. Yule tumesoma naye sekondari. Ninachomshukuru Mungu tumekutana wote Dar, lakini pia naye hivi ni haukufaulu kabisa Elina. Maana naweza nikasema ulifaulu, lakini nakumbuka shule yetu ilitoa watu 4, hatuwezi kuwa pamoja na. Ajoaga shule za kata zinatoaga watu 6 4. Kwa hiyo nashukuru sana, ni moja kati ya watu ambao wameweza kupata tuzo. Kwa hiyo mimi niko proud na wewe. Vodacom nawashukuru. Ni raha sana mtu uliyesoma naye unapomuona amepata tuzo. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia habari za Dubai tena. Watu wa chakula mna roho mbaya, nakuja kuperform ndo mnapitisha hizo nini hizo. Sasa unajua umaskini nao na njaa vimenangana viko hivi. Na ni ngumu sana kuisahau harufu ya sausage. Yaani niko hapa lakini sasa kwa nini mmefanya hivyo? Hamkusoma majira. Ni ngumu kukataa hii hali. Unaweza ukasema mimi leo ile event ni event fulani classic. You can see ilivyokuwa arranged vizuri. So unajipanga unasema leo tabia zangu za asili nitazishinda. Lakini njaa ina nature ndugu yangu. Na njaa inajua hapa ni Mlimani City. Na umeizoesha vibaya. Kwa hiyo unaweza ukakaa umenuna umeconcentrate na tuzo, lakini kuna roho ya mwayo uwaga inakuja, na wakati huo kila mtu anakuangalia wewe. Na wanaleta maji tu. Kwa sisi wengine hivi ni kwa saa Dubai. Yes. So tumeenda Dubai mimi na wife sasa.
Sasa kuna sehemu nilikuwa naenda kununua kitu. Unaona? Kitu nakijua kinaitwa juice. Sasa kuuliza hiki ni shingapi? Wale unajua afu Waarabu wana Kiingereza fulani. Yaani kwa hiyo kama ukusoma ni ngumu kunasa. Kwa mimi nilikuwa na kauli yangu moja tu. This how much? Kwa akisema how much wananiambia labda 10 dirham. 10 dirham ndugu yangu unaweza kujua umeuziwa kinywaji shilingi 10. Ni 8,000 na kitu. Sasa roho ya Tanzania inakuingia na kuambia hebu piga mahesabu yetu. Wewe sio wa kununua juisi ya 500 kwa 8,000. Yule mwanamke amekunywa maji. Hii honeymoon. DJ ni wewe umefisha. Ndio usiingilie kazi yangu. Yule mwanamke kule honeymoon tumekunywa maji kwa sababu ya kushindwa kufanyaje? Kuweza kuzungumza Kiingereza. Unaweza usinielewe nikisema Kiingereza ni cha muhimu. Ukiwa unafanya biashara ukaenda duka nauza mzungu. Sasa akwambie kitu 6,000, wewe unataka kumuomba kwa 4,000. Pale ndo utaelewa umuhimu wa Kiingereza. Kwa sababu 6,000 unaijua ni 6,000. Sasa kumwambia wewe una 4,000, yani akupunguzie. Pale ndo utacheza kile chumba cha biashara chote. Wait man, you know, you say it 6. So take 6, put here. Put here 6. Then remove 4. 1, 2. How many remain there? 2. So me in 6, remove 2. Ni ngumu. Unaweza kaona unajikaza, unaomba Kiingereza vitatupeleka wapi? Kwa kweli vitakupeleka sehemu ambayo pasipo Kiingereza hujatoboa. Mimi nakumbuka form 4 ambako tumesoma na classmate wangu yule. Najivunia kwa sababu kwanza alikuwa kiongozi wetu wa maombi. Kwa nilivyomuona nikasema nimemuona mtu ambaye tunafanana kila kitu. Kasoro sasa yeye leo amepata tuzo. Kwa nitakutumia sana kama mfano. Kuna yale maswali unajua alikuwa anakujaga shuleni, yani kwamba familia wanauliza kwa Kiingereza. Labda familia ya Mzee Juma ina watoto 6. 2 ni madereva. 4 labda ni walimu. Sasa tumia umri wa Mzee Juma kupata kila umri wa mtoto. Sasa wewe kwenye akili yako unamtafuta mtu mtaani kwenu ambaye ni dereva. Sasa unaanza unashindana na akili. Hivi Mzee Juma hawa watoto kama hadi wengine wamekuwa madereva tuashumu wana miaka 25, 26, 27, unaona? Unaanza kuteseka na wale maswali. Sasa kuna watu walikuwa wanakaa mbele. Sisi wazee wa kuigilizia tu. Tulikuwa hayo maswali hatuhangaiki nayo. Kuna yule anaitwa Elina, mimi naitwa Eliudi. Kwa hiyo si wanapanga kwa herufi? Nakuja Elina, maana malipo ni hapa duniani. Wakati ule unaficha majibu kajua hatutakutana. Leo nitakutumia wewe mwenyewe. So Elina kwa sababu alikuwa anatangulia herufi zinaanza sana wanaume afu wanakuja wadada. Kwa hiyo Elina alikuwa mzuri kwenye hesabu ila za maumbo. Kwa hiyo kwa kuna muda uiamini akili yako na yake uiamini, hilo naamini Elina atakuwa ameangalia sehemu. Wanawake Mungu macho amewapa. Ndio maana mwanamke anaweza akakuangalia wewe ukajua amekupenda kumbe amekufananisha na kitu alikionaga zamani. Kuna blaza wao wamecheka sana, imekukumbusha kitu? Inatokeaga, ndio maana utakiwi kujishobokesha. Yaani mwanamke akwambia kaka samani usichekecheke. Kaza sura asije akakufananisha. Utasikia Juma? Mwambia hapana sio Juma. Kuna kaka alikuwa anakataga majani nyumbani samwazi juu. Hii kutofautishwa si mnajua yani inatokea. Let's say kwa mfano wakati unakuja hapa akilini mwako unaamini umependeza sana. Yani wewe akilini, yani wewe mwenyewe unajiona uko sawa. Lakini kumbe kuna mwenzio hiyo nguo anaiona ina shida. Unakuta tu mtu amekaa hapa mbele anasema samani dada. Wewe unaona kila mtu tuna kawaida sasa mimi anakuambia hapana wewe ambaye nguo imepauka. Unajua hiyo unakutana na hiyo situation sometime.
uelewi na ni mbele ya watu wengi kama hivi. Mimi na kwa mfano hii suti hapa ni suti, si ndio? Ni suti kabisa. Lakini hii akaivaa mtu mnene ni kibanda cha M-Pesa. So shida sio wewe. Shida inakuwa labda ni wewe unavyoonekana. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama mimi labda ni mweusi. Mpaka ambapo nilipotambuliwa kwenye kundi la watu. Yaani mtu alikuja aliangalia, okay. Tena kibaya ni ibadani. Kwamba mtumishi anataka afundishe kwa habari ya shetani na Yesu. Kwa hiyo anawaeleza, anawaambia Yesu ni mweupe, ni malaika anang'aa, si wote tunamjua? Sasa ngoja tuseme shetani labda ni unajua huo ndo muda kanisa kila mtu anakuwa ameinamia Biblia kwa sababu hujijui, na kuna muda wewe mwenyewe unaona matendo yako ni kama ni kweli ni yeye. Utasikia wewe kijana njoo. Sasa wewe unajijua sio shetani. Sio vizuri. Kijana njoo, jamani sio yeye ni mfano. Wewe mweusi sana. Kwenye kundi zima na kweli ukiangalia unaona yeye. Hiki chuma ni hiki kinaitwa. Sasa ukipita mbele wakishamaliza kukutolea mfano. Waga si tunarudi? Sasa ukitaka ujue watu walielewa wewe ni shetani kweli muda wa kutoka. Wadada, mwe mna kumbukumbu. Utasikia shetani linakuwa jina lako. Ati wewe kaka shetani. Samani hivi nani yule kaka? Wakikaa wawili wanakumbushana. Unamkumbusha yule ambaye walimpitisha mbele. Yule bwana shetani. Nimezungumza habari ya kanisani, nimekumbuka kitu siku moja. Haya mambo ya kukimbilia siti za mbele haya. Mimi ndio maana huwezi kunikuta kwenye event nimekaa mbele. Kwa sababu unaweza kukaa mbele kama pale mtumishi akaja, akapita pale ulipokaa. Akasimama kidogo afu akaja madhabahuni kama hapa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeandaa somo zuri kabisa ambalo nilipanga leo nije tushirikiane kwa habari ya kumjua Mungu. Lakini by the time nime enter that door, Roho Mtakatifu akaniambia hapana. Tukemee roho za uzinzi. Sasa wewe unajijua vizuri, sio leo. Yaani alisimama ulipokaa wewe. Alafu akasema tunakemea roho za uzinzi na njia zako unazijua vizuri mpendwa. Sasa anakuja anasema naomba vijana wote tuje mbele. Unajua tuje mbele ikiwa huko haikuhusu, ila ikikaa ambapo upo wewe. Vijana wote tuje mbele. Unaona kabisa amejueje? Na kuna wale watu wa ushuhuda. Mimi watu wa ushuhuda nawapendaga sana. Yaani ushuhuda ni kurudisha utukufu, sawa. Sasa kuna wale watu wa ushuhuda wake lazima akutaje wewe. Wao ulimshirikisha kama siri. Anasema kuna wakati nilikuwa napitia mambo magumu. Naumwa magonjwa ya ngozi, nimetoka vipele. Nikakutana na dada Rehema, akanitia moyo. Akaniambia Lecho, mimi niliumwa upele usinione hivi. Unashangaa mpendwa, ushuhuda mbona ni private issue? Nimeingieje? Tunakujaga sehemu nyingi mitoko kama hii. Wewe umejiandaa vizuri, huamini kama kuna yoyote unayemfahamu utakutana naye. Leo just imagine Mungu amekukutanisha na mtu aliyewahi kukudharau. Yaani kuna namna unajua hili. Kwa sababu hapa ujue kibaya ni hatujuani. Nani amealikwa, nani anafanya kazi Voda. Kwa tunaheshimiana tu. Sio, unaelewa vizuri. Unajua unaenda sehemu kama hii umekaa, imagine umetulia zako, unamuona mtu ambaye mchana ulikuwa unamuuliza unaenda wapi, anakuambia kuna sehemu fulani private tumealikwa. Unanificha haya tuko wote sehemu private haya, ulikuwa unasemaje? So unajua kama majirani yao. Unashangaa yuko busy tangu asubuhi, jirani tungekula mimi siri. Anajua amealikwa peke yake. Mmefika sehemu mmekutana. Ndio ile anakuchekea huko anapiga meza. Kumbe alikuwa anakuja huko. Nilikuwa naenda kule. We done. Okay. So, and mama amecheka pale dada. Hai. Nimeona watu wa nyanda za juu kusini mko wengi. Hebu tuone tufanye hivi mikono. Mliotokea mikoani.
Ya, na nilichogundua ni wakati wa kucheza. Asanteni sana jamani.